na vitu zingine unafanya research. Mm. Kama kuangalia hizi official documents za kampuni, yeah. Payment safety. Kanyi si mlipanga kwa account? Eh, kuna wale wanaje ba bro? Eh, poa sana. Ni aje? Kwa sana, kwani mnafanya nini hapa? Tunachambua chambua hii finance bill. Eh, tumeona mtaani vile watu wanagoma. Imeleta noma sana. Ule vijana vile wameuliwa. Vijana wako idol. Sijui kama umeona hiyo story. So by the way, saizi by that we introduce wase kwa channel. Na sisi tumeshaanza story. Kama kawaida, jambo guys, this is your guy Zeki and welcome to Just Zeki Show. So leo niko na mabishita wangu hapa wawili. Tunataka tuongelee story fulani nimeona niliona pale TikTok manzi. Iko very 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 traumatizing na inaudhi sana kwa especially kwa Wakenya. Kitu na happen kwa Wakenya sasa hii imekuwa kitu ngumu sana. Sijui kama nyinyi mliona story fulani. Jamaa walikuja Doha, walipa agent. Waka come and then hawaja hajapata job. Uliona story? Na wewe uliona story? Kwa umeambiwa siji na yako kwanza? Naitwa Shelty. Adi? Shelty. Shelty ni jina gani bro? Shelton. Shelton, yeah, Shelton. In short, Shelty. Eh, hey, Shelty, yani. Ni kama wakala sema, mimi naitwa Kim. Kim. Ki. Kipchoge wana, Kimutai, si Kim. Si Kimani, oja nyi mnatuchanganya sana. Aya, huu naitwa? Mimi naitwa Victor. Eh. Hey. Victor Kibet. Natoka wapi mtaani? Natoka mtaani, natoka Eli. Mm. Forest. Ya jamaa pale mliamulia nini anaitwa nani huo ni governor wenu Sudi mlimwamulia lakini ulisikia niliona comedy nyingine nasema ah jamaa alikunywa pombe expensive wakatapika hawajazoea amezoea mongei wazee wamezoea changaa Eni turudi kwa story so hiyo story ilikuwa hivi by the way acha niambie wase mimi niliona hiyo video TikTok na ikabidi nifanye ka research kidogo nikaenda nikakutana na hawa si kidogo nikawatafuta by then niliwatafuta jumio kitu ilikuwa inaniudhi sana nilienda nikawatafuta nikauliza nimeona video TikTok na niliona wakifukuzwa na muhindi kutoka kwa accommodation walifika wakalala siku moja the following day wakafukuzwa kutoka kwa accommodation na niliona hiyo video wakijaribu kupakua zile ndengu walikuwa washapika wakipack muhindi amesema kwa mlango anawaambia toka so it was very very sad na ukiona mkenya akifanywa hivyo na Kenya najua sheria ya Doha kama umekuja Doha umekuja kikazi definitely umeletwa na kampuni na provide accommodation na provide transport na provide food or food allowance so kuna zile sheria tu lazima ukijua ukikuja Doha kampuni inafaa ku provide. So sijui wewe ulikuja na agent ama ulikuja direct? Nilikuja na agent. So ulipelekwa rada na sheria? So kampuni unafanya wewe una provide accommodation? Na provide kila kitu accommodation, chakula. Pia kazi nafanya vizuri. Kazi unafanya poa juu chakula unapewa? Unapewa. Contract ulipewa mtaani? Contract nilipewa mtaani. Wewe contract yako ilikuwa inasemaje? As in maybe zile clause unaweza kuona kumbuka kama ulisoma contract yako. Contract yangu nilisoma ilisema nafaa kupewa cover ya help, everything transport by the company, chakula bado ni sawa, everything, yeah. Anyway, in short, ukitoka mtaani kama unakuja Doha, unapewa angwa offer letter. Kuna vitu mbili unafaa kupewa, offer letter, ku accept. Ukishafanya interview, unatumiwa offer letter, accept hiyo kazi. Ukisha accept hiyo kazi, unasign, na hiyo offer letter lazima, iko na signature HR wa hiyo kampuni letterhead then unafaa kuwa careful na details za hiyo offer letter juu inafaa kuwa na contacts za hiyo kampuni hapo juu ama hapa chini like ikupatie details za kampuni na kuandika example nayo inakwambia kampuni ABCD iko street 123 contact yake ni 0711 na PO box yake ni hii ukipewa offer letter yenye ina letterhead aina contacts aina street aina yani iko tu blank yani umeandikiwa tu hapo juu ati offer letter salary 1000 basic salary allowance 300 real food allowance and then hapo chini unaambiwa sijui working 8 hours nini blah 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 and then una sign wewe peke yako I so and so I accept
Budo una accept kitu hata ujui. Hiyo kwanza ni red flag kwa hiyo kampuni, si ndio? So hii kitu ili happen hivi hata tulikuwa hiyo story. Ah jamaa walishare bila walifukuzwa kwa accommodation na kampuni. So kwenda kusikia story yao, really what happened hawa say. Sijui kama nyinyi hamna hiyo story yote. So what happened? Sisi ni wa Kenya ambao tulikuja hapa kimoja iliyopita na tuliletwa na agency ya tuliletwa na kazi tofauti ambayo wengine wetu tulikuja na cleaner na kuna mmoja wetu ambaye alikuja na security guard. Tulilipa commission not less than 150,000. Tukaletwa huku na sasa hivi mahali ambapo imefikia ni kwamba tulikuja tukawekwa kwa hii kampuni ambayo hii kampuni haidili na mambo ya cleaning wala haina kazi yote ya security. As for now, hii kampuni pitia kwa campus ambayo yuko kwenye ino accommodation anasema visa zetu hazikutumwa na hii kampuni. Kwa hivyo inapaswa tu communicate na agency yetu ili tuweze kupata msaada wa kazi kamili ambayo tulikuja kufanya, maana kazi ambayo hii kampuni ina deal nayo ni tofauti na ile ambayo sisi tuli apply tangia tukitoka Kenya. Kwa hiyo kufikia sasa tumeambiwa tuondoke na tujaribu kupata kutafuta mawasiliano na agents ambayo tuleta hapa ili tusaidike. Tumeongea na agents wetu na agents wakajibu kwamba hakuna msaada wote ambao anaenda kupatia. Yeye hana pesa na hakuna mahali popote ambapo anatupeleka. Sisi ni wa Kenya na kama unavyoona hakuna mtoto hapa, sisi ni watu wazima. Tuko na familia, tuko na majukumu. Kuna watu ambao tumewaacha huko Kenya wanatutegemea na wanafikiria labda kwa wao kwa mafikira yao ni kwamba sisi tuko kazi na tunafanya kazi. Ila tumekuja hapa tumekaa na hali ni kama vile unavyoiona. Tunaondoka na hatujui mahali ambapo tunaenda. Na hii kampuni haitutambui kulingana na visa ambazo tuko nazo. Wamechukua passport zetu wakaskani wakakuta kama kuwa hiyo visa haialternate na hii kampuni. Agency yetu amekataa, akiwa ni Bilal amekataa akasema yeye hana msaada wote ambao anaweza kutupatia. Ila sisi kama kuna kazi iko kwenye hii kampuni tufanye, ambayo hiyo kazi haiko, ambayo sisi tulilipa commission na agreement zote ambazo ziko katika ofisi yake hazisomi hii kazi hii kampuni wala hatukuwa na maelewano kama haya. Kwa hiyo sisi tunahitaji na tungeomba msaada wote ule kama ni kutoka hapa turudi nchi yetu tuende tukutane na familia zetu, maana tunapata shida hapa, hakuna chakula, hakuna hatuna vile tunaweza kupata mawasiliano na jamii zetu na familia zetu. Na hawa familia yetu wanatarajia kwamba sisi tuko kazini, labda penginepo kuna pesa ambazo wanatarajia sisi tu tunawapatia msaada kwao ambao haipo. Kwa hiyo tunaomba sana msaada wote ule ambao tunaweza kupokea, maana tunapoondoka hivi saa hizi tunaondoka hakutakuwa na network, hatuna wifi, hatuna penye tutasaidika sasa kutoka hapo. Hawa si nikaa sisi tu, walienda mtaani wanatafuta hustle, wanatafuta job. Wakaenda kwa agency ilikuwa imeadvertise job, kulikuwa na job za cleaner, kulikuwa na job za security. Actually kwa hizo mbili, cleaner na security. So unajua hapa Doha kuna wana type mingi ya visa. Depending tuna kampuni vile iko na visa. Juu unapata ama kampuni mingi zinapewa visa, zenye zile manpower wanahitaji, unaweza pewa visa mbili za electrician, visa mbili za security, visa mbili za cleaner, visa tano za supervisor, visa moja ya manager. So unapata hizo visa ni mingi. So unaweza pewa visa ya supervisor na ukuje kuwe cleaner. But since they need a cleaner na supervisor visa ndio wako nayo wanapeana tu. So in short kama yangu ni general supervisor but mimi si supervisor. Mimi ni security. Yako maybe ni salesman but wewe ni security.
Se yako ni manager, but wewe ni CEO. Yeah. Yeah. Mudo unaweza kuwa CEO doa. Yeah, I understand. Anyway, so aa jamaa wakaenda waka apply job, wakapata job, wakapewa offer letter. Na imagine wakapewa mpaka visa wakafika Doha. Kufika Doha, mwanzo wameingishwa accommodation. Accommodation ilikuwa ishakombolewa, kanyumba kamekombolewa, wameambiwa saa nyi kujeni, mwanze kazi kesho yake. Jamaa walifika airport, ile kampuni ilikuwa inawaita hapa Doha, kumbe walipewa tu offer letter, wakupewa contract. Contract unajua ni inaweza kuwa hata page mbili ama hata page moja depending tu na imeandikwa ma clauses za Doha labor law nini nini hizo vitu zote. But hiyo yao ilikuwa sijui na kaaje. Sijui kama naweza pata copy tuweke raia pale waangalie. So hawa jamaa kufika Doha kumbe hakuna job. Kwanza kufika airport kitu ya kwanza hiyo kampuni haikuwa kujia. Walitumiwa PIN wakaambiwa chukua Uber kuja mpaka hii location. Jamaa wakachukua Uber, wakaenda mpaka hiyo location ilikuwa na huko inda, sijui wapi na huko ndani. Wakaenda wakakaribishwa na jamaa wenyewe walikuwa hata si hiyo kampuni. Muhindi tu maybe alikuwa amepewa tu kazi, akaambiwa kakeateka, akawakaribisha. Wakalala siku ya kwanza. Siku ya kwanza wamefika hivyo wanasema manzi, the same day walifika, ni kama kwanza walipewa ndege yenye na sisi tajeo ndege. But hiyo ndege inaekaga watu leo ya 12 hours. Sijui kama ushei pandeo ndege. Unaenda unakaa, uko na transit ya 12 hours. Watu washa itumio ndege wanaijua. Unaenda mahali, unawekwa, unaambiwa ngoja mpaka kesho yake saa 5. Like 8 to 8, 11 to 11, ndio ikupeleke destination. So jamaa wamefika hivi accommodation, wameambiwa na huo muhindi, fanya hivi changamka, changamka, weka bag ndani tuende kazi. Nauliza kazi gani na ndio tumefika. Hata hatujalala, hatujakula. Wakaomba tu jamani aje, eh manzi yetu achilie tulale. At least unge kazi kesho. Nao kila mtu sinajua kuna visa yake ya security, cleaner na ya hizo mbili. Kila mtu wako na tofauti sana dhani anakuja kazi ya cleaner. Matukumbe, kwa hilo ofaleta yao waliandikiwa sijui kampuni ABCD, contract sijui contracting and construction company. Kumbe jamaa alikuja kazi ya mjengo. Kutoka kazi ya mjengo. Kazi ya mjei? Ndoma. Na sasa hivi vile weather imeshika sasa hivi ni 47. Sasa hivi hata imetulia, mimi hata nimesweat. Na hata sasa hivi ni saa 1 usiku, ni vile light iko tu sawa. Jamaa wakalala. The following day muinda akawachangamkia, ni aje? Tuamke tuende kazi bro. Wakauliza kazi gani? Ati kazi ni mjengo. Ala. Leta watu bana. Inastusha watu mbaya sana. Kazi ni mjei. Mjei, inastuka mbaya sana. Jamaa kwanza walikuwa wameshtuka hapo na shindwa rada ni gani. Jusa washafika wajuke nya kufanya, so lazima waende. Lazima tu wangeenda. So wakauliza ni aje, si tupati safety gears. Kama hapa palituko, kazi kama hizo inakuwa na safety gear. Yani sheria ni lazima uvae hiyo helmet, uvae reflector, uvae kabuti, uvae viatu za safety, goggles, mask. Kuna mask unavaa hivi inafunika uso juu ya hiyo weather, saa zingine ikiwa na joto inakupiga uso mpaka azinizo vitu wakupewa. Ile nguo umetoka nayo Kenya ndio ulikuwa unaambiwa ni aje amka naenda kazi ya mjei. Haja mwaka enda siku ya kwanza. Hai wakaona hii si kitu yenye walisainia kutoka Kenya. Sio kitu yenye walisainia kutoka Kenya. So wakaambia wakaenda wakarudi kwa ofisi wakaambia yule jamaa si sio kazi tulisainia. Wakaongea na yule agent wao akamwambia bro, si tulisaini kazi ya security na cleaner. Hii ni kazi gani umetutuma hapa? Ule agent wao kusikia hivyo akaanza kuongea mbaya. Akaanza kuambia, "Oh, mimi sina kazi ya kuwapatia. Nyinyi ni wanaume, lazima mvumilie. Hii sijaio na wanaume wanakataa kazi. Nyinyi ni wanaume aina gani?" Mtu ajaribu kujiexplain anasema, "Yeye mimi sijakataa kazi, lakini si kuapply kazi ya mjei." Unaweza pata pia mtu ajaifanya hiyo kazi tena. Mimi acha nikwambie tu, mimi kwa maisha yangu sijui simiti kupima simiti na mawe, sijui. Na kumi niliona tu juzi mtu akisema ati unaweza pima simiti na mchanga na kokoto zibalance. Kumbe nikaa kupika ugali, ukipitisha tu unga hivi kanakuwa kamawe. Una vile samoline na ukipitisha unga kidogo. Kama ukipitisha maji inakuwa uji. Inakuwa uji. So in short, kuna watu in life hawajaifanya mjei. Kuna watu
hawajai kwa security. Ukimwambia tuwe simama hapo guide watu ajawai ya hizi kubali. So kama umetoka mtaani na contract inasema security ama cleaner, make sure ni hiyo job unakuja kufanya. Kama ni agent amekupatia hiyo job, make sure tu hiyo ndio kazi unakuja kufanya. Isikuwa tunafika Doha unapata wewe sana cleaner. This is another job pia. Kuna madam fulani best yangu aliniambia, "Eh, niaje ziki? Mimi nimepata job Doha, nikamuuliza job gani ya cleaner?" Nikamuuliza cleaner ni kampuni cleaner ama ndada ni gani? Akaniambia ni house to house. Mm. Kenya B ones. Eh, ones manzi. Kizungu. Wa Kenya majenzi millennials be warned. Hii kazi ukisikia ati kazi ya house to house, cleaner ya house to house, especially ina affect madam, house to house. Hiyo job usikubali. Usikubali kabisa. Kitu ya kwanza, kenye ni melan saidi is a new way ya kuscam, ya kuscam. Kuscam wa Kenya saizi. Kitambo ilikuwa mtu anakuitisha doa na kukambia atakutengenezea visa, atakuleta doa, atakupeleka US, atakupeleka wapi. And then anaenda missing na doa yako. But sa hii wamelana new way ya kusikamua Kenya. What they do, sa hizi jobs haziko. But visa ziko. Visa ziko kila siku juu watu wanaitajika. Unapata example, mimi nimefungua kampuni yangu, nimepewa visa kama tano na sina kazi. But hizi visa niko nazo. What do? I sell these visas kwa mtu mwenye anataka kuja doa jitafutie kazi. So unapata inakuwa kama free visa. Unakuzia visa, nakupatia visa, but nakwambia wewe ndio utafute kazi unataka. So unajiprovide ya food, unajiprovide ya accommodation na kila kitu. But now what happens now, what is happening right now? Huku hakuna job, as in city hakuna job, job ziko. But demand ya labor si kama kitambo. Iko kazi but demand iko down. Kama mtaani tu, kulingana na economy sa hizi vitu ziko down. So wamelandi ya kusikamu wa Kenya sa hini, wanakutafutia visa, ukisha fika hapo, ukisha land, wanakuambia wana kazi. And then unaland kwa mikono ya mabroka, au land kwa kampuni. So ukisha land hivi, tuwe hapo, wanakupatia destination, unafika hapo, ukipata na watu, ni watujei ona, ni watujei ongelesha, na ukimuliza unimekujaja, nakuambia mimi sikujui, mimi sijui. Yeye anakuambia tu mimi nimeambiwa nikuje niwaone. So ukishafika pale unapata ni kazi ni mjei. Na hiyo mjei kitu ya kwanza jamaa aliniambia hakuna contract. Hakuna kwenda medical. Hakuna kwenda biometric. What do I mean? Doa kukuja kupata resident ID ama residence visa, the first visa unapataga ni ya 3 months. Hiyo ni kama ya kuleta doa ndio ufanye medical. Ndiyo kujesawa kuprocess ya document. So you get a temporary visa ya 3 months ya kuprocess ya the resident visa. Ukipo hiyo ya 3 months, which is now hiyo yenye unapewa, ukifika hapa, aupewi now chance ya kuenda medical. Because ukienda medical, it means hiyo visa, yako hiyo temporary visa itakuwa turn to permanent resident wa Doha. But what they do, unakuja, unaka 3 months ina expire, inakuwa ni kama ni mpya. They sell that the same visa to another person. Wanaleta nayo mtu mwingine kutoka Kenya. So ukikuja unafika Doha hawana kazi. So wanakuscam na kukuambia kuja Doha kuna kazi. Ukifika wanakupeleka kazi ya mjei, hawakupeleki medical na hawakupeleki fingerprint ndio upate resident visa. The same na hizi kazi ya house to house. Unakaa wiki ya kwanza wanakuambia next week. Mwezi ya kwanza wanakuambia next month. By the time na realize that 3 month visa ime expire. Kuna watu huko waliniambia wako 6 months Doha. Hawana document, hawana legal document. Jamaa wametulia tu, wanakaaga tu, wanatafuta tu vibarua chini ya maji usiku, wanafanya. Yaani hawana document, wakishikwa deportation. Na wao si makemboi. By the way, hawa jamaa si makemboi. Ni vile tu waliletwa Doha na hawana legal documents. Hawakupewa kampuni, hawakuwa handed over to a certain company. Wakaambiwa sasa nyinyi kuanzia leo hapa ndio mtakuwa mnafanya job, wapitie the legal process za kupata documents and then waendelee na kazi. So they were dumped. Na nilipata nao wase, kulikuwa na group ya kwanza ilikuja January. Kuna group ya pili ilikuja sijui March. Kuna hii group ya juzi ilikuja May. Kuna group yenye hiyo hawa jamaa walikuwa wamekuja the same week, like the following day wakafukuzwa kwa hiyo accommodation.
So agents ile agency ile kutoka mtaani kiulizwe inasema eh sisi hatuna kazi hatuwezi wasaidia bro. Labda mfanye tu hiyo mjengo. Mshafika doa watu do. Na imagine hawa si unajua alikuwa ananiambiaje? Mmoja amelipa 200k kazi ya security. 200k. 200 msee. Commission ya 200k. 200k. Kazi ya security. Na hiyo kazi ya security, trust you me, haizi kuna lipa more than 1300. 1000 basic salary, 300 food allowance. Mwenye napata thaumbili hapa za security, big percentage, thaumbili ni supervisor. Ikienda mbaya sana ama poa sana, 2500. The rest security, 12 hours, wako wanachezea 18, 17, 15, kurudi chini mpaka hata 1000. Wakipewa food. So unapewa tu 1K, unapikiwa food ya waindi huko na mafirifiri, na madal kila siku, unasurvive. In short, there is a new way ya kusikamua Kenya saizi. Unapewa visa, unafika doa, but hakuna kazi. Unadampua huko inda, unaambua ngoja siku mbili for medical, ngoja siku mbili for biometric, which will never happen. Na wale wenye wana kureceive, wanafikaga mahali, wanakutoka, wanakuambia, kwanzia leo jibaiye food, jilipia accommodation. Utarudiaje Kenya, ulikopa ile 200k, ulikopa ile 180k. Utarudiaje Kenya? Bidu mengangana tu. Sinabidi tu kwe, ukae tu, hiyo miezi tatu wane vile utafanya. Unangana hiyo mjei. Unakemboi na hata unakemboi aje. Sasa ushafika hujauna kwa. Ujo mtu kemboi ni ule mtu aliletwa na kampuni. Kama mimi sasa vile nafanyia kampuni yangu, niamue kesho nitoroke. Nitoke accommodation ya kampuni, niende niishi huko mahali hakuna mtu anajua na kampuni yangu ijui niko wapi. Sasa hawana kampuni, hawakureceive na kampuni. How do you call them kemboi? How can you classify these guys are kemboi? Umeshika? So it's very important mwanzo ukitoka mtaani piga research yako, uliza kampuni gani poa, ni gani inapeana. Like example, kila mtu wako na arbeshte doha, kila mtu niko relative ama yani lazima tu kuna mtu unajua doha. Hata online ukiingia kwa channel yangu pale Just Ziki utapata sama guidelines nimepeana vile unaweza fanya research ujue kampuni gani poa. Ulize around kama kuna watu washaenda na hii kampuni, unaona kama ni legit. Na pia unapigia wale wasi wako. Kama example nao wenye wako stranded saa hii, wangekuwa na namba ya wale wasi wako ready hapa, wangekwambia buda usitumie hiyo agent, hiyo ni uongo, hata usikuje na hiyo agent. So kama hii yetu, mimi naweza recommend yenye nilikuja nayo. Watu wanakuwa inbox sana, buda nisaidie, anambia wewe enda tu kwa agent, akiwa na kazi atakusaidia. But mimi si huwa si market agents. Agents wengine ni wakora. Hiyo time, waliletaga watu siku za kwanza kulikuwa na kazi. But now wamerealize hakuna job. Now they are scamming people by kuwa leta na hakuna kazi. Unafika doa, unaambua lala. Wao washa chukua. Example now visa inaweza kuwa yezi cost more than 30k Kenyan shillings. And then ticket, roughly 20k Kenyan shillings. So si umupati 150, amunda faida ya 100k. Uko doa, hibu imagine wakikuja watu kumi. Hiyo si ni meter. That's a meter, clean meter, ame scam tu wase. Lakini wewe uko satisfied umefika doha, but ame kupatia kazi. Unafika doha, hauna contract, hauna kazi, 150 yako imeenda, uwezi rudi Kenya uko kwa deni, na uwezi enda street sahi kugoma juu ya finance bill. Unafanya hata research pia, sindio? So, by the way, before ukienda kwa agent, jaribu kufanya research yako. Juu hata hii document, mimi hata nilikuwa naangalia, nime research, nikaangalia vitu mbili, tatu. So, kama kuna kitu kama kufanya official document verification, unaweza enda pale tuambia tu agent ni aje, ebu legal document zako za kuonyesha unafaa cooperative business. Akikataa kuonyesha kwanza juu ni red flag. Akikwambia, oh, akipeleka sijui hivi, ati yeye, unataka kumpatia 200k saa hii. Sina mwambia ni aje, mimi sina shida na kupatia 200k, nipeleke doa ama nipeleke wapi, but do you have the legal document? Are you registered with the Kenyan government labor inaitwa aje ya Kenya hii ya atuoli? Are you registered na hiyo, you registered with the international labor authority ama whatever, as in legal documents, unajua vitu kama hizo. Alafu unafaa kuangalia kama
unafaku search for online database ya hawa si wako na website wengine wana posting siku hizi TikTok unaangalia kama unafanya tu follow up ya wale wasalienda kama jamaa pia wanaweza kurecommend vitu kama hizo na ukipata ni scam wa report ukipata ni scam na mreport usiogope unaenda tu hata unaweza fika tuseme umepelekwa Dubai ama Qatar unaona ni scam alikuenjoy hakuna kazi hapa pia kuna serikali enda kwa ofisi ya gava enda embassy yako enda kwa police station sema mimi nilisign ABCD kutoka Kenya baada nimefika hapa nikaambiwa hakuna kazi huyu ndio agent huyu ndio mtu alinireceive akupatie kazi anafikaje hapa kwa mbizi na kazi anze kulazimisha ufanye MJI visa yako inasema wewe ni cleaner wewe ni security so fanya research yako buda msi scamwe juu ya ujinga knowledge is power na internet siku hizi kuna kila kitu una research enda pale search just the how to get to door which are the legal which are the genuine agents in Kenya vitu kama hizo people in Kenya Kenyans in Qatar Kenyans in Dubai Kenyans in UAE utaenda pale unaingia tu DM ya msio unamuuliza aje kuja na agent gani unauliza hii agent ni poa kama mimi sijisikia ndakwambia sijisikia na kama ndakurifa but with caution be careful research learn then ama utakwambia watu kitu wewe mimi niko sawa ni ujue tu agent gani yako legit Ulikuja na agent gani? Mimi nilikuja na plan man power. Na wewe bro? Nilikuja na plan man power pia. Ani watu walikuja plan man power. Plan man power inakuwa ngapi? Inakuanga Moi Avenue, I think second floor. Opposite of the center. Opposite of the center. Ni inakuwa development house. Hapo Naivas. Naivas ama nini kwa hapo? Ni Quick Mart. Hapo ground floor ni Quick Mart. Quick Mart. I think Quick Mart. Hapo development house second floor. Plan man power. Plan manpower actually ndio imeleta watu wengi na ni genuine na mimi siwezi recommend mtu mwingine na mtu akikurecommend ya agent imaanishi ati sahihi ni genuine inaweza kwa hizo siku alituleta ama alileta wasi walikuwa na kazi but saa zile anakuleta ana kazi yeye ako na visa kama au maskama saa hii ako na visa lakini ana kazi but they have to make money anakutuma Doha wewe unateseka huko peke yako bana